wetu baraba Italia chara guku bambere tie kono deje rutere rwa gembe kwale amukuru wetu wa Nairobi nitu wale amukuru wetu wa Makamba na wetu wano mwano uwaja kwena amukuru wetu wa Chibiriano ukuona Chibiriano waja na bandi kwa u bapwe mele gembe ere adishu kebwe likuromba mwerekeo jogu ina juu. Siasa yetu ya Isiolo ere shiere. Nduke yonga ya Isiolo. Na huu ya jire ya mwerekeo jogu jwa kuhisho ila. Na yu siasa ya jaga, noto tuinde, tulea siasa kulingana na antemoro yetu ni ya siasa. Nende tulinga siasa jogu kulinga. Kuroa ugele aja, mwana siyasa kona antubodure neka hapa merahili ya mata. Na mwaleo kona bodure nea mwereli ya mata, akejo kwa adurana. Ukeze ni kwa adurana, uge iku te adurana. Uge iku te adurana. Kira karo mpai merege enge, edi idio kodi idetie. Siasa tukaringa. Eno roke ya siasa ya mutu adorana. Muka mwela ino atea. Mutikande ino eh. Endele enyo oku endele ete. Apo tere kitara kuringa etuma. Marietwa, uetwa lietwa. Inya uetwa chairman. Uetwa wachiri. Uetwa director. Kamu itu orang yang tua, no itu mari itu berte, ente jauh dari, engkau jauh kerja biar engkau sibuk biar, engkau berkado, untuk buat kita lekai, lu, babi dia, buat mana, nampak cuana, kau tu aku kinyeta nampua, kau untuk kacau kerja kado aja, nampun tak kere, jauh buat nak itu si. Itu ciri dari keluarga untuk bakui bangga. Namanya kabel ni kari ciri. Kau bangga pada dah tu benda tu mari itu Amerika. Aku gawat kau tu kan. Tapi ni utara kau tu kan. Tu kali orang tu yang Amerika tu yang nanua kau tak apa nak matu unda jam Amerika. Nak buat dia kawan? Itu bagai itu tak mungkin kan orang tiga orang tua tak buat dia korang mau, ni yang mau kerana nak buat dia untuk mana? Kau tuan macam pura awak kan? Yang jere, apa kira ni ambil? Orang itu kuat yang mana? Dia nak buat tadi dia tidak buat ini. The first revolution, dia dia ambil. Kuat itu awak ni two chief of staff. Siapa kau sebari mereka na? That is anda sendiri na kaiti. Kuarin na only the one director. That is inoti. Kita mungkin kau kuarin na. Second revolution. Kuarin na one CC. Kuar sokak kuar kuata one chief officer. Kuar kuata one director. Na one Anthony. Ibu ni revolution ni apa? Ezam revolution ni lah ikut ahi. Kebuatan ni lah, tapi tadi ni kena kebuatan yang kodir dia. Ezam revolution ni lah ikut ya muiso. Inonion revolution ni lah ini dia mobero, lembu na mobero ni mobero. Kau na 2CC out of 7. Mobero ni berapa? Kau ni tidak ni terakhir dia dia. Kau na 2C officer. Babe ya bayi. Ina kwa na one sore seta. Ambaye, position yae, leta chief officer. Ambaye ni gaina. Yosa, nikali kwa libet kwa galia. Tuko na two directors. Tuko na one end of protocol. Uriyata kwa ayalea, ngavanari, kila wakati ni mumbeni. Tuko na one liaison officer, taoni, tuwe na one
chief advisor wa ndini ofisi ndio yeye angavana kuna mwana GDU Montreal and Evacuation tawela leni kuna ICT kuna public participation and education officer sasa nikaa geleko na zinia mbeo kuya nipa kusulia siyasa napa kona miweka kwa kanila miweka rungo kia wawwe step down kato support yoro kuka uga apana mumeru atipatiko kwa kane kato bwede dhalaka nindi ne intact iteka ukaniete na unit yika edera ereo inyapo kwa omba kotha na binge so kira nkawua jamii edera ere amwe na anto wakewa tanaira na bakiara kia na orumwe na FOTA ya Igembe eka ya kunganelo na ere tiania ere ya imenti ere darakanidi God willing we can achieve a political seat in this term Bwana Yesu asifiwe unito tea watanero chia sub clan muno watanero era mbenda tuindra na tumbo viuhiri ya muno ingwatanero etuya Ameru Bwana Yesu asifiwe. At the end of the day, that we to Ameru, whether we Igembe, Motiania, Mudaraka, Muimenti, we that to Ameru. So, toka yawekera inya yuche to amwe, to amwe, we can achieve something good for our community. Bwana Yesu asifiwe. As we are going to approach 2027, kendo kera mbombe kia kuwambwa viongozi ba Igembe, kara neri ya viongozi barabangi tone ikana kaiko kama Meru tombe kia kuruwa miaiteke mwe tore kia kuruwa maaite mwanja isio nungwe hii presidente ya keto teru ama otiri maamu Meru isoneta Meru hii women rep Meru hii ngavana Meru hii MCA ukwe mra ukwe le mra ukwe tatu toa tabionbe toa choka kuhue ibara iba hapoto tumira tuachia, iba ngania. So, Bwana Yesu asifiwe. Kwa utoka ya kuruwa miaka hana, kama waka Meru, toka wedea inye etoni MP, toka itere inye etoke yeteke MP, na toka uwa uu, nuhaka menya mecheu, mecheu yo onde eke mecheu Ameru, merega yo onde eke mecheu Ameru, indi eka ona. Bwana Yesu asifiwe, toka ruwa miaka hana, kama toa tageti ketoke moe, na toko hekira inye eto amwe, toko omba kwa ya hekira. Lakini, kwa toko eta hao, tuina Ameru waele ngavana, tuina Ameru wadato seneta, tuina Ameru wana MP, tuina Ameru women rep, toa ata, Bwana Yesu asifiwe. Tuba tuoteka nampas cheto, iketeke iko kiumbe kia wachi, toka tarimera mtu omwe, mtu omwe, haka wato mbaru, ime alieye onde ya Ameru, Tua mwoni kebya, mwankaka waya ite, Bwana Yesu asifiwe. So, watanero yo, oburaya ambirire itia, noe enelee kupanuka, epanuka, mwankaika wata jamii inge cha Meru, ekareta Meru amwe, toka raduma mwano omwe, bas, tua mwagura, noa toka ria, Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Meru ingesikika, sini ukweli, lakini bado tunashukuru serikali ya leo, kwa maana tumeweza kusaidika. No menye anakuwa na wale kusikia kanenge wengi kumunoka na angalia mno na boga ba. Si ni ukweli? Mtoto akizoea akosi akosi zaidi na kutampatia hata atupe zidio. Msifanye serikali ya leo kuonekana ni kama tumeshiba sana. Serikali isifike baadhi iseme tumewapatia nyingi sana mpaka wakaanza kupigana hata kufanya nini? Tupunguze ama mnataka ipunguzwe? Kiti ya pili. We have to love our own. Hata kama ni kiwepe, ni chetu. Hata kama kinamwaga mate, ni chetu. Ni chetu. Na kwa kaontonga kanusha ando ni yake mutandao. Ya kwamba, ati wa Meru, ni Igembe, Tigalia, na Imendi. Nebo wani na kawu?
Nataka kuambia mwenye anaandika hiyo, acha kutumika na shetani. Yeko, kuna Nyeri County, kuna Murang'a County, kuna Kiambu County, si hizo ni county tofauti? Lakini wote ni nini? Kikuyu. Sisi kuna Meru County na kuna Tharaka Nithi County. All of us, we are Merians. Ya wanaishi wa Isiolo. Pia
Kuna barabara ya kutoka Grandos kuelekea St. Paul, kuelekea Sawadi Primary School na St. Luanda kiwanjani. Hiyo barabara tuliweka milioni 8. Ningeambia gavana akumbuke hiyo barabara itengenezwa kwa saa hii kabla kuwa hii ijanyesa. Kwa sababu vile maji inakuja kutoka hiyo barabara, kutoka upande wa Meru inakuja inakuta hiyo barabara inapita inaenda inafahamia watu karibu 1,300. Kwa hivyo hiyo barabara ikitengenezwa itasaidia mwananchi yule anakaa kwa upande ya Laga pande ile, na hiyo maji itakuwa ikielekea upande wa 78 iwezi enda kwa karibu manyumba ya mwananchi. Na mnajua tuko hapa mliwekea sisi kura tuweze kufanya nini kazi. Si ndio? Sisi sote wale mliwekea kura si lazima kufanyia kazi ile mlichangua kufanyia, si ndio? Pia mimi sina mengi na ningerudia tena niseme hivi. Wale wanachukia ubaya kwa yule mwenzake amepata kazi hata yeye atapata. Omba Mungu na mpiganie kwa hata nyinyi wengine hapa kwa pale. Mwimbeni huko gani? Ibwanene? Ibwanene? Ibwanene, ibwanene kama ya nuru tiania? Ibwanene kama ya nuru tiania? Ibwanene mind? Ibwanene baraka nene? Asante sana. Ibo kwenda tumia toka roho ya nene. Nikaenda tu utani yangu hapo kitokee. Kimwe. Na kusubiri mwa babu mwembe mwuru. Ndio tukwa program ya mwemio ambaye ninja ikaanza barabange watakuwa na mradi ya yuro kuendelea ni community sio. Unde tolepo utakuwa utatoka tena kwa kwa yeye ndio kwenda kwa yeye ya kuitakaye biaro na kaua mambo mwisho kwile uriye kwa ene. Uri ya wendete jirani yoku ya kuna uishi ya rete. Nikuwa ya Mungu kwa kubahime. Kwa hivyo hii investment ya Black Mango wa lewa kukua na mambo ya kuitisha hata pesa ilikuwa ni kukuya kukula na kufurahiana, kufurahia ndio tuwe pamoja kupendana na kuwa kitu kimoja kama jamii. Kwa hivyo tumesema ni asanti kwa sababu hawa sasa ni kama jamii imeshikana, lakini tumeona ya kwamba hata wale wengine sile jamii zingine kwa sababu ni kama Meru sisi tuko na milango ine, kuna mlango mwingine ya Tigania, kuna hii ya Imenti na hii ya Tharakanithi, hata hawa wawe pamoja namna hiyo ndio mwisho tuwe jamii moja tukiwa Meru, tuwe tukiongea na sauti moja kama vile watu wetu wanasema kuongea na sauti moja kama punda. Kwa hivyo hiyo tu ndio nasema. Ya pili ni kusema ya kwamba hii mambo ya investment nimefurahia sana kusikia watu kama watakuja pamoja waweke hiyo pesa yao pamoja wafanye investment. Nimesikia wakisema watafanya ile inaitwa real estate ambayo anaweza kujenga kutafuta chamba akatakata wao akiuza ama wajenge nyumba kubwa alafu iwe na pesa wao wakifaidika kama jamii, alafu hata pia watoto wao siku za usoni wataweza kufaidika na waseme kweli watu wetu walikuwa na maono. Kwa hivyo njia ni mzuri. Kama tungekuwa tukifanya namna ile miaka tumekaa hapa sasa mgole tukikua tumeenda mbali. Watu wengi kama sisi tumekuwa eroda, tulikuwa hapa tukua watoto, sasa hivi tumekuwa wasee. Kazi mingi ni watu tu kukaa kwa club, kujienjoy, lakini hii kujienjoy ni pia uwe una invest. Mango ambaye ni brand name ya Mwembe Mwiru. Brand name na pia investment program. Leo tumekuwa hapa tukiwa Mwembe Isiolo kutoka community ya Igembe. Tumekuwa wengi kabisa na tumepata wageni wengi wale tulikuwa tumealika. Tunashukuru si wetu wa trend Dr. Mongela. Tunashukuru MCA Kiambi wa Bera Ward. Tunamshukuru Chief Officer wa Public Participation Jude. Tunamshukuru CEO Luce ambaye ni chief officer wa trade. Tunashukuru pia Lawson officer. Tunashukuru viongozi wa kutoka sub tribes zingine, kutoka Tharaka Nithi, kutoka Tigania, wale ambao wamekuja ku witness the launching of Black Mango Divestment Program ambaye imeendelea kununua shares
na ambayo tutakuwa na project ya kununua university by mine lad kama community na kuweza kudevelop ambayo tutaanza January ndio tutaanza sasa tumelaunch kuanzia January ndio hiyo project ita take off. Kwa hivyo tunashukuru wale wote ambao wamesimama na sisi, tunashukuru jamii yetu Sako wamesimama na sisi kabisa, wametushika na wanatushikilia ili tuweze kusimama. Tunashukuru. Mtu akitaka kuingia huko anaingia kwa njia gani? Na mmefunga mlango ama bado? Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku ya kuweza kuambia yule mwembe ambaye hajajua kama kuna Black Mango Development Program. Na yule hajajiunga na anaishi Isiolo. Aweze kujiunga na wenzao, atachelewa. Lakini hatujafunga milango kwa sababu tunataka kila mmoja aweze kuingia na tuweze kufurahia pamoja. Kwa hivyo, lengo moja ya siku ya leo ni kumutarget ama kuweza kumujulisha mwembe Isiolo. Mahali popote yako, iwe ni bula pesa au SME ni area yote ilako, waweze kujiunga na wengine na huwa tunakutana kila Jumapili ya pili ya mwezi kutoka saa 10. Kwa hivyo sasa kwa sababu wamefika kwa wingi na wamewacha contact zao, sasa tutawasiliana na wanakaribishwa ili tuweze kujenga Black Mango Investment Program pamoja. Ile kitu inatakana tu ni registration ambayo tunauwa tunalipa 200 tu, alafu kila mwezi tunanua shares. Kila mwezi member anafanya contribution yake ambaye ni shares na inalipwa kwa account direct kwa sababu hata tuko na pay bill. Account yetu iko Unison Sacco. Huko ndio tuko na account ya Black Mango Investment Group. Kwa hivyo na kwa mengi zaidi anaweza wasiliana na viongozi na waweze kujua vile tunaweza endelea. Kipengine huu mpango huu ama mradi wa investment ya kwamba sisi kama watu wa Igembe tuko kitu kimoja na tunajipanga bile tutaendelea na maisha bile tunaweza kujijenga financially na socially, ndio lengo ya siku yetu leo. Na ndiye maana mesikia sekretari amesema mengi ya kwamba tunakutana mara moja kwa mwezi sande ya pili ili tuweze kupanga maendeleo yetu. Mesikia tuko na mpango ya kuanza project in January. So ile kitu ningeomba na kwanza nashukuru kwa serikali ya governor kwa sababu amejaribu kutupea bursary. Lakini pia tunahitaji pia usaidizi kutoka kwake kwa sababu hata hii mradi tunaenda kuanza ni mradi wa pesa mingi. Na si ati tuko na hiyo pesa lakini lazima tutaanza. So ningeomba pia hata viongozi wetu waweze kutuzika mkono ili tuweze kuendeleza hiyo mradi wetu na tuweze kubadilisha maisha ya watu wetu wa Igembe na tukiweza Wameru wote kwa jumla tuweze kubadilisha maisha yao kwa sababu tukiwa na umoja lazima tutakuwa na nguvu na tukiwa na nguvu tutaweza kubadilisha maisha. Kwa hivyo hilo kitu ningeomba kama chairman wa jamii yetu ya Igembe wale ambao bado hawajaingia kwa grupu waingie ndani tuwe kitu kimoja. Na pia jamii zingine, naomba pia wawe kitu kimoja ili tuweze kubadilisha maisha yetu na watoto hata wale watakuja, wakuja wapate ile kazi tulikuwa tunafanya hapa, wawe wanatelekea. Ni hayo tu, sina mengi. Asante. The investment officer kwa grupu ya Igembe. Labda jambo ambalo naona kama alijasema ni kwamba kama viongozi tuna maono ya kwamba Black Mango kwa sasa ni self-help group itakuja kupanuka na ikue kama Sako wakati huo ndio ita accommodate hata watu wa jamii zingine. So it's a plan na tuna maono na January ndio tunaanza. Kwa hivyo naita mwito wa Igembe wale wanaishi Isiolo na wajajiunga na sisi wasichelewe, waje haraka ili tukue kikundi kimoja. Atubahatishi. Tumeita wataalamu wakatufundisha jinsi ya investment na tutakuwa tukiita wengine ili waweze kutupatia mwelekeo. Tusije tukafanya mambo ambayo ni kienyeji tu ili tuweze kuinua watu wetu kiuchumi. Nafikiri hilo ni muhimu sana. We need to uplift our people economically. Na hilo ni jukumu letu
kama viongozi, na tuko very careful kulifanya kwa uaminifu na in a professional way. So thank you. Tutawashia vijana wetu nini ama wachana yetu, lazima tufikirie, tuungane pamoja ili tuwe na kitu ya kuwaachia. Kwa hivyo mimi ningemetoa mwito kwa jamii ya Meru yote kutoka Dhusi mpaka Ntonyiri, waungane wawe kitu kimoja, iwe wawe wakiitisa vitu mingi kwa serikali ile ya county. Kwa sababu bila kushikana hamwezi pata ile kitu mnataka. Leo hii najua tumeandikwa watu kama 16, na pia kuna promises mingi tuliaindiwa, na mimi najua hata hiyo itatoka na watoto wetu wapate kazi. Pia ningesema hivi, saa hii mbua inaenda kunyesa, ningesema ile ministry inahusika waweze kutembea katika Isiolo county kona sote, wakiangalia mahali maji inapitia, watengeneze drainage ili maji izikuwe kufahamia town. Kwa sababu kifahamia town itaweka watu hasara, itaweka kila kitu itakuwa hasara, na hiyo maji inatoka pande ya Meru. Pia ningekumbusha gavana wetu, tumempikia yeye kura 100%. Kuna barabara hii ya Grandos kwenda Catholic, tuliweka budget ya 8 million, ndio hiyo barabara itengenwe vizuri, na hiyo maji inatoka pande ya Meru iweze haitaenda kufahamia wananchi wale wako hiyo area. Sasa hiyo barabara ikitengenezwa, hiyo maji itaelekezwa kwa barabara ya 78, alafu iende huko iweze enda fahamia watu. Kwa hivyo tabavale gavana wetu, tunakupenda, amurisha hiyo pesa itoke ili hiyo barabara itengenezwe.